Jina langu naitwa Sergeant Esther Makali kutoka ofisi ya RTO Dodoma, dawati la elimu kwa umma. Tumesikia watoto wazuri Ndio. Naitwa Mwalimu Esther, sawa? Ndio. Haya. Hapa sasa tunakwenda kufundishana namna ya kutembea barabarani. Tumeelewana watoto wazuri? Ndio. Nataka kutembea barabarani. Nitatembea upande gani watoto wazuri? Wapi? Kulia. Huku wapi? Haya. Nikiwa natembea barabarani watoto wazuri, natakiwa kutembea upande wangu wa kulia. Jamani wapi? Kulia. Upande gani watoto? Kulia. Upande gani huku watoto wazuri? Kulia. Natembea upande wa kulia. Sawa Ndio. Safi. Kwa nini natembea upande wa kulia? Nitatembea upande wa kulia kwa sababu ndio upande pekee ambao nitakuwa nayaona magari mbele yangu. Awi? Nitakuwa nayaona magari wapi? Mbele yangu. Nitakuwa nayaona magari wapi? Mbele yangu. Nitakuwa nayaona magari wapi huku? Mbele yangu. Safi kabisa. Na nikiwa nayaona magari mbele yangu, ni rahisi kukwepa hatari. Tumeelewana Ndio. Ni rahisi kukwepa nini watoto? Hatari. Ni rahisi kukwepa nini? Hatari. Safi kabisa. Sasa, nikiwa natembea barabarani, ni lazima kuna wakati nataka kuvuka barabara. Si ndio Ndio. Kuna mtu anajua vivuko salama hapa? Ndio. Kivuko salama ni nini? Pundamilia. Safi. Kivuko kingine ni nini? Kivuko cha taa. Safi kabisa. Kivuko cha nini? Taa. Kivuko kingine ni kivuko cha tuta bapa. Unajua matuta jamani barabarani Ndio. Kivuko cha nini? Cha tuta. Safi. Kivuko kingine ni kivuko cha nini watoto wazuri? Kivuko cha madaraja. Sawa Ndio. Vivuko vya madaraja hapo unakuta magari yanapita chini, alafu watu wanapita juu, au magari yanapita juu, watu wanapita chini.
pikipiki, bajaji au gari ikafanyaje? Ikafanyaje? Safi sana. Awi? Haya. Nikiwa natembea barabarani, nataka kwenda shuleni, nataka kwenda msikitini au kanisani, niko na mdogo wangu. Mkubwa yuko wapi? Wewe ndo mkubwa. Haya, afande kulia kwako na mtoto mnaenda shuleni. Haya. Wakati ninaenda shuleni na mdogo wangu, afande hapo ndio kaka, alafu huyo ndio mdogo, si ndio Ndio. Mnaenda wapi? Shuleni. Haya. Afande nyosha mkono wa kulia. Mkono wako wa kulia utashika mkono wa kushoto wa mdogo wako. Awi? Mkono wako wapi? Wa kulia. Utashika mkono wa kushoto wa nani? Wa mdogo wangu. Afande, upande wenu wa kulia wa barabara pembezoni kabisa. Mtasogea pembezoni kabisa upande wa kulia wa barabara. Jamani awi? Tutaanza kutembea kwenda shuleni. Haya, tunaenda shuleni. Jamani umeona Ndio. Mna wadogo zenu? Ndio. Mnatembea hivyo barabarani, sawa? Ndio. Upande gani? Wa kulia. Upande gani? Wa kulia. Haya, tunataka kuvuka barabara sasa kwenda shule au kwenda kanisani. Haya, tunageuka kwa ajili ya kuvuka barabara. Mmeona watoto wazuri Ndio. Tutageuka sasa kwa ajili ya kuvuka. Awi? Wakati tunageuka, mdogo wangu nitamuhamisha upande wa kulia kumleta upande wa kushoto. Awi? Unamuhamisha. Umeona? Ndio. Umeona? Ndio. Kwa nini namuhamisha? Atakayejibu nampa hela. Atakayejibu nampa hela. Kwa nini namhamisha mdogo wangu kutoka kulia kwenda kushoto? Kwa sababu ya kuangalia magari vizuri. Haya, amesema yeye anamhamisha mdogo wake kwa sababu ya kuangalia magari vizuri. Usiondoke. Mwingine? Njoo mwanangu. Namhamisha ili nimkinge na gari linalokuja mbele yake. Awi! Haya, huyu sasa ndo kapata. Anamhamisha mkono wa kulia kumleta kushoto kwa ajili ya kumkinga na kumlinda. Tumeelewana Anamkinga na magari yanayokuja upande wake. Awi! Haya, wewe unakula hii, wewe unakula hii. Hapo unakula hii hapo. Wewe umejaribu. Nendeni. Haya. Wakati navuka barabara sasa, nitatumia kanuni ya kuvuka. Haya. Aje hapa mtu aseme afande pale au kaka yule pale anatumia kanuni ya kuvuka barabara ndio wavuke. Aje hapa mtoto aseme kanuni ya kuvuka barabara. Chap. Haya. Awi? Haya. Pale wanatakiwa kufanya nini ili wavuke barabara? Au ni kanuni ipi wanatakiwa kuitumia ili wavuke barabara waende shuleni? Kanuni wanayotakiwa kuitumia ni kuangalia kwanza upande wao wa kulia na kisha angalia kushoto, kisha arudi kulia na hakikisha kwamba hamna gari ndo wavuke. Jamani awi? Awi? Haya, huyu hapa amepatia. Sema tu ameshinda kuongea vizuri, sawa Ataangalia kulia, ataangalia kushoto, ataangalia kulia na atavuka barabara kama ni sawa. Na wakati wanavuka barabara watakiwa kufanyaje? Kimbia. Haya, tupige makofi. Hapa ni mpe buku. Haya, wanafanya nini? Wanavuka na hawajakimbia. Hapa ni mpe zawadi ya buku. Umeona nzuri? Jamani, tukiwa tunafunga shule, tuna tabia ya kuwa tunacheza. Awi!
Tukiwa tunafunga shule, tunakaa nyumbani kwa muda, tunakuwa tuna tabia ya kucheza barabarani na kufanya mazoezi barabarani. Uongo kweli? Kweli. Nyie mshai kuambiwa na nani kwamba barabarani ni sehemu ya kufanya mazoezi? Nani kasema? Si hamna eh? Ndio. Kuna mwalimu alisema barabarani ni sehemu ya kufanya mazoezi? Barabarani sio sehemu ya kukimbia. Barabarani sio sehemu ya kufanya mazoezi. Sawa eh? Mazoezi utayafanya wapi? Maeneo ya nyumbani, kwenye maeneo ya wazi, au shuleni kwenye viwanja vya shule. Tumeelewana eh? Ndio. Tumeelewana watoto wazuri? Ndio. Jambo jingine la mwisho ambalo nataka niwaambie, tuepuke lifti. Mimi nasema kila siku, sawa eh? Watoto wazuri, watoto wa kike, tuepuke nini? Lifti. Tuepuke nini watoto wazuri? Lifti. Lifti ni hatari. Sawa eh? Ndio. Lifti ni nini? Hatari. Lifti ni hatari. Kwa hiyo epuka kupewa lifti. Mtoto wa kike unaweza ukashikwa manyonyo, ukashikwa tako. Tumeelewana eh? Ndio. Tumeelewana? Ndio. Jambo jingine, hakikisha namba ya mama yako, namba ya baba yako au namba ya mlezi wako unaijua namba ya simu. Kuna mtu anaijua namba ya simu ya mama yake hapo? Ndio. Wote tunajua namba za simu za wazazi wetu? Ndio. Hata nyinyi wadogo hapa mnajua namba za simu za mama? Ndio. Nani aje hapa anajua namba mama yake? Aje hapa haraka. Anaijua namba mama yake hapo wadogo hapa? Hapa. Haya, tujue namba ya mama na baba. Sawa watoto wazuri eh? Ndio. Leo tutaenda kuambia sawa, akupe namba sawa eh? Ndio. Jambo jingine jamani walimu, naomba tujitahidi madaftari ya watoto yawe yana namba za wazazi. Walimu nawaomba tena, madaftari ya watoto yawe yana namba za wazazi. Huwa tunakuwa kwenye majukumu huko, tunamokota mtoto au mtoto anagongwa na gari au anapata changamoto ya kiusalama barabarani. Madaftari hayana namba. Mtu wa kuwasiliana naye haraka hakuna. Tunaanza kuhangaika kutafuta either, wakati mwingine hata shati linakuwa halina nini? Nembo. Kwa hiyo tunakuwa tunahangaika sasa kupata ukaribu au mlezi wa yule mtoto. Ukija shuleni wakati mwingine unakuta tena kuna hivi, kuna mambo tu yanatokea, kuna kupekua kwa muda mrefu, mtoto anaendelea kufanya nini? Kuumia. Jamani wewe. Kuanzia leo madaftari yenu andikeni nini? Namba. Andikeni namba za wazazi wenu. Tumeelewana eh? Ndio. Haya, tuipe tena. Asiyependa shule ni mjinga kabisa.